Mambo leo bado inaendelea wasaa huu hapa ni kusogeze katika kipengele cha fahamu tukujuze. Fahamu tukujuze ya siku ya leo nimekuandalia mambo ya kuvutia kuhusu sayari dunia. Sayari dunia ambayo ni sayari sisi ndio tunaishi. Tunaishi humo, tunaishi ndani ya dunia au nje ya dunia. Aya, wale wataalamu wa geography. Wale wataalamu wa jiografia, mje mseme, tunaishi ndani ya dunia au nje ya dunia. Fahamu tukujuze ya siku ya leo na kusogezea mambo ya kuvutia kuhusu sayari dunia. Lakini kabla hatujaendelea, tunaweza kuanza na swali. Kila mmoja ajiulize, ni nini tunachofahamu kuhusu sayari yetu dunia? Ni nini tunachofahamu? Wewe unafahamu nini kuhusiana na sayari ya dunia? Drop comment yako hapo, nitapita nayo. Aprili 22, dunia huadhimisha siku ya kimataifa, ambayo huadhimishwa kila mwaka. Na siku hii imekuwa ikiadhimishwa na Umoja wa Mataifa kama siku ya kimataifa ya dunia tangu mwaka 1970. Vipi, ulikuwa umezaliwa au bado? Mwaka huo ni kitu gani unakikumbuka kama ulikuwa tayari? Ewe ni kijana barobaro au ulikuwa bado una nguvu zako? Unakumbuka kitu gani mwaka 1970? Lakini mwaka huo ndipo maadhimisho haya ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya dunia yalianza. Ambapo Umoja wa Kimataifa ndio uliidhinisha siku hiyo. Jambo la kwanza ambalo ni la kuvutia kuhusu sayari dunia ni kwamba asilimia takribani 70 ya dunia imefunikwa na maji. Asilimia takribani 70 ya dunia imefunikwa na maji. Maji katika dunia yako katika hali ya kimiminika, magumu na gesi. Kuna maji ya kimiminika, kuna maji magumu. Maji magumu tukimaanisha barafu na gesi. Karibu theluthi tatu ya uso wa dunia imefunikwa na barafu, maziwa, mabwawa, mito, vijito na bahari. Karibu asilimia 97 ya maji haya ni maji ya bahari ya chumvi. Kwa tunaona ni jinsi gani sayari dunia imezungukwa na maji. Hilo ni jambo la kwanza la kuvutia kuhusu sayari dunia. Jambo la pili la kuvutia ni kwamba dunia ndio sayari pekee yenye maisha. Dunia ndio sayari pekee yenye maisha. Dunia ndio sayari pekee inayofahamika kuwa na viumbe vinavyoishi. Dunia iliundwa takribani miaka bilioni 4.5 iliyopita. Bilioni. Na historia yake ya kijiografia na satellite vimeruhusu maisha kuwepo hapa kwa mamilioni ya miaka. Takribani spichi milioni 1.2 za wanyama zilirekodiwa kuishi duniani. Jambo la tatu ambalo ni la kuvutia kuhusu dunia ni msingi wa dunia umetengenezwa na chuma. dunia ina msingi jamani. Haya, wataalamu wa jiografia jamani, niko na nyie siku ya leo. We kama nyumba yako umetengeneza msingi kwa kutumia mawe au matofali, basi msingi wa dunia umetengenezwa na chuma. Dunia ni sayari ya tano kwa ukubwa katika mfumo wa jua na inaaminiwa kuwa ina ukubwa wa eneo wa karibu kilomita 1200. Umeundwa na asilimia 85 ya chuma na asilimia 10 ni nikeli. Hiyo ndio sayari dunia. Jambo la nne la kuvutia kuhusiana na sayari dunia ni kwamba anga huanzia katika umbali wa karibu kilomita 100 juu ya usawa wa dunia. Anga ambalo tunaliona huko juu angani huanzia katika umbali wa karibu kilomita 100 juu ya usawa wa dunia mpaka baina ya hali ya hewa na anga za juu
ni kilomita 100 juu ya usawa wa bahari. Hili ni jambo la nne la kuvutia kuhusu sayari dunia. Haya, tunakuja hapa sasa. Jambo jingine la kuvutia kuhusu sayari dunia ni kwamba dunia sio duara kamili. Kuna wale ambao tunaamini dunia ni duara kamili, lakini wataalam wana jiografia wanasema kwamba dunia sio duara kamili. Kwa kawaida dunia huwa inadhaniwa kuwa ni duara kamili, lakini uhalisia ni kwamba dunia ni duara dufu. Dunia huwa inaweza kusawazishwa kuelekea kwenye maeneo, inaweza kusawazishwa baadhi ya maeneo na kuvimba tena kuelekea maeneo ya ikweta. Na athari hizi husababishwa na sumaku ya dunia na kuzunguka katika mhimili wake. Hivyo basi, mzunguko wa dunia katika ikweta ni ina urefu wa karibu kilomita 43 zaidi kuliko mzunguko baina ya ncha za dunia. Hili ni jambo la kufurahisha au la kustaajabisha la sayari dunia kwamba dunia sio duara kamili. Kwa wale tulioamini kwamba dunia ni duara, na kwambia dunia duara bwana, tutakutana. Haya, dunia tumeambiwa ni duara dufu. Jambo jingine ambalo ni la kufurahisha kuhusiana na sayari dunia ni kwamba sumaku ya dunia sio sawa kila mahali. Sumaku ya dunia sio sawa kila mahali kwa sababu sayari dunia sio duara kamilifu. Kwa hiyo sumaku au mvutano wa dunia hauko sawa katika baadhi ya maeneo au maeneo tofauti. Kwa mfano, kadri unavyotoka katika maeneo ya ikweta kuelekea maeneo ya ncha za dunia, sumaku ya dunia huimarika, lakini mtu hawezi kuhisi utofauti huu mdogo. Haya, mambo ya kitaalam sana haya. Hilo ni jambo lingine la kuvutia kuhusiana na sayari dunia. Lakini jambo la saba ambalo ni la kuvutia kuhusiana na sayari dunia, sayari ambayo ndio tumeambiwa sayari yenye uhai tuliopo sisi viumbe binadamu, eneo lenye makazi zaidi katika dunia. Dunia yenyewe sasa ni eneo lenye makazi zaidi. The Great Barrier Reef kwenye mwambao wa Australia ni eneo linalokaliwa na viumbe hai wengi zaidi linaloweza kutazamwa katika sayari dunia. Ukubwa wa eneo hili ni zaidi ya kilomita 2000 na maelfu ya viumbe wa baharini huishi hapa. Katika mwaka 1981, mimea ya coral reef inajumuishwa katika orodha ya urithi wa dunia ya UNESCO. Haya, eneo lenye makazi zaidi katika dunia ndio hilo linaitwa The Great Barrier Reef kwenye mwambao wa Australia. Hili linakaliwa na viumbe hai wengi zaidi. Hili ni jambo la saba ambalo linafurahisha. Aha, katika jambo ambalo linafurahisha na kuvutia kuhusiana na sayari dunia. Jambo la nane linalovutia katika sayari dunia ni kwamba dunia ina ngao ya kinga. Kuna msemo wa henga wanasema heri kinga kuliko tiba. Wah, sikujua. Dunia na yenyewe ina ngao ya kinga. Eneo la sumaku la dunia huwa kama ngao dhidi ya kupiga mara kwa mara kwa jua na chembechembe zenye joto la juu zaidi. Eneo hili huanzia kwenye mhimili wa ndani wa dunia hadi kwenye mpaka wake ambapo hugongana na upepo wa jua. Haya, jaribu tu kufikiria kwamba dunia isingekuwa na hiyo ngao ya kinga. Lile jua wanalosema jua la saa 6, sasa hakuna kinga,
hakuna ngao. Dunia haina hiyo. Halafu lile jua sasa likupige, likupate. Imagine tu sasa hivi linavyo kupata ni kwamba dunia ina ngao ya kinga. Vipi isinge kuwepo? Jua lake lingekuwa kali kiasi gani? Jaribu tu kufikiria kwa kina. Jambo la tisa ambalo ni jambo la kuvutia kuhusu sayari dunia. Jambo hili linasema dunia ni sayari yenye utofauti. Dunia ni sayari yenye utofauti ambapo utofauti wa kijiografia wa kanda na hali za hewa inamaanisha kuwa kila kanda ina tabia zake tofauti na nyingine. Kuna sehemu mbalimbali ambazo zinaweza kuchukuliwa kuwa maeneo ya joto zaidi duniani. Viwango vya juu zaidi vya joto kuwahi kurekodiwa ni vile vilivyotokea katika Death Valley nchini Marekani, ambapo mwezi Julai tarehe 10 mwaka 1913 kipima joto kilionyesha viwango vya joto kufikia nyuzi joto 56.7. Kiwango cha chini kabisa cha joto duniani kilirekodiwa Julai 31 mwaka 1983 katika kituo cha Vostok Station kilichopo Antarctica, nyuzi joto 89.2. Takwimu hizi zimechukuliwa kidunia au kimataifa. Utofauti wa kijiografia. Lakini hata sisi tukirudi tu tukiangalia hapa nchini Tanzania, kuna mikoa ambayo ukienda, yani unakuta kuna baridi kali, na kuna maeneo ambayo ukienda joto ni kali. Japo kuwa majira yanakuwa yanabadilika, lakini kwa muda mwingi au kwa kipindi kirefu unakuta eneo fulani linasifika kwa sifa fulani, kwamba ukienda sehemu fulani basi kule kuna baridi sana, na ukienda ukanda fulani kule kuna hali ya joto. Ndicho kilichozungumziwa hapa, kwamba dunia ni sayari yenye utofauti, kwamba mazingira hayalingani, utofauti wa kijiografia wa kanda na hali za hewa tofauti tofauti. Hiyo ndio maana yake. Haya jamani, mambo leo bado inaendelea hapa. Happy Habibu anasema Mungu awape nguvu. Haya jamani, tunaendelea kuliombea taifa la Kenya, Mungu awape nguvu waweze kukaa na kuzungumza, na Mwenyezi Mungu awe katikati yao waweze kufanya mabadiliko, lakini pia waweze kukubaliana kwa amani ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kipindi ni Mambo Leo bado kinaendelea, na nipo katika kipengele cha Fahamu Tukujuze, na siku ya leo na kufahamisha kuhusiana na mambo. Nipo na kusogezea mambo ya kuvutia kuhusu sayari dunia. Sayari ambayo ndio tunaishi sisi. Sayari tulioambiwa kwamba dunia sio duara. Dunia sio duara kamili, bali ni duara dufu. Haya sasa. Tayari nimekusogezea mambo tisa ya kufurahisha au ya kuvutia kuhusiana na dunia, na sasa nakamilisha na jambo la kumi, ambapo hii inasema dunia ndio sayari pekee katika mfumo wa jua yenye matabaka ya miamba migumu. Dunia ndio sayari pekee katika mfumo wa jua yenye matabaka ya miamba migumu. Kusogea kwa matabaka haya kunaonyesha kuwa uso wa dunia unabadilika. Matabaka haya ya miamba pia yanahusika katika kuundwa kwa miamba mchakato unaosababisha volkano. Kusogea kwa miamba hii kuhakikisha kuwepo kwa mzunguko wa gesi ya hewa chafu kama vile carbon dioxide,
kwa kuendelea kubadili upya sakafu ya bahari na wakati huo huo kufanya jukumu muhimu la kudhibiti viwango vya joto vya dunia. Hili ni jambo la kumi na la mwisho ambalo nimekuandalia kwa siku ya leo, ambalo ni la kuvutia kuhusu sayari dunia, kwamba dunia ndio sayari pekee yenye mfumo katika mfumo wa jua yenye matabaka ya miamba migumu. Hii ni Fahamu Tukujuze ya siku ya leo, ambapo nimekufahamisha mambo ya kuvutia kuhusu sayari dunia. Lakini kabla sijaanza kukusogezea hayo mambo ya kuvutia, kulikuwa na swali. Ni nini tunachofahamu kuhusu sayari yetu dunia? Unafahamu nini kuhusu sayari yako dunia? Kwa hiyo na imani tayari majibu umeyapata kutokana na yale niliyokueleza hapa, lakini kama unafahamu jambo jingine la kuvutia kuhusiana na sayari dunia, unaweza ukadrop comment yako hapo nami nitapita nayo, au kanitumia ujumbe mfupi nitapita nao. Kwa hiyo nikakwambia mambo ya kuvutia kuhusu sayari dunia. Jambo la kwanza ni kwamba asilimia takribani 70 ya dunia imefunikwa na maji. Jambo la pili, dunia ndio sayari pekee yenye maisha. Jambo la tatu, msingi wa dunia umetengenezwa na chuma. Jambo la nne, anga huanzia katika umbali wa karibu kilomita 100 juu ya usawa wa dunia. Jambo la tano, dunia sio duara kamili, ni duara dufu. Jambo la sita, sumaku ya dunia sio sawa kila mahali. Jambo la saba, eneo lenye makazi zaidi katika dunia. Jambo la nane, dunia ina ngao ya kinga. Jambo la tisa, dunia ni sayari yenye utofauti. Na jambo la kumi, nikakwambia dunia ndio sayari pekee katika mfumo wa jua yenye matabaka ya miamba migumu. Haya ni mambo kumi niliyokusogezea ya kuvutia kuhusiana na sayari dunia. Hii ni Fahamu Tukujuze ya siku ya leo.